Ndugu mkuu wa wilaya, tangu kufunguliwa kwa shule mwaka 2023, shule ilikuwa na wanafunzi 73 ambao walifanikiwa kupanda miti 219 ikiwa kila mwanafunzi alipanda miti mitatu. Katika kipindi hicho kulikuwa na mti mmoja wa asili ambao ulitumika kama sehemu ya kuegeshea vyombo vya usafiri. Ndugu mkuu wa wilaya, mnamo mwaka 2024 shule ilipokea takriban miti 579 kutoka ofisi ya TFS. Miti hiyo ilipanda kwa uwiano wa miti mitatu kwa kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha tano waliokuwa 122. Pia awamu ya pili shule ilifanikiwa kupokea miti 2500 na ilipanda yote ikafanya shule kufikisha miti 3079. Ndugu mkuu wa wilaya, mnamo mwaka 2025 ofisi ya TFS ilikuwa ikileta miti kwa awamu mbalimbali ikikadiriwa kuwa miti 3000 ambayo ilipandwa yote. Ndugu mkuu wa wilaya, hadi sasa mwaka 2026 tarehe 20 mwezi wa 3 2026 shule ya sekondari wasichana Shinyanga kuna miti ya asili 5974 na miti ya kisasa 6079 ambao kwa ujumla tuna miti 12053 kwa uwiano wa miti 14 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia lengo letu ni kuwa na miti 17820 kwa uwiano wa miti 20 kwa kila mwanafunzi. Na niseme tu, serikali yetu imetia mkazo hapa kwenye sera zetu zinaonyesha, maana tunapokuwa tunaendelea kutoa elimu ya kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na uelevu na kujua faida ya kutunza misitu, bado serikali na yenyewe imetia nguvu kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu mbadala ambacho kinapunguza madhara katika misitu yetu. Hii ni maeneo ya kimfano na ya kimkakati ambayo taasisi yetu ya uhifadhi imeendelea kusimamia. Sambamba na hayo, mikakati inayofanyika sasa katika kuhakikisha kwamba tunanusuru madhara hayo, kama nilivyozungumza awali, mmefanya kazi nzuri. Wahifadhi imefanya kazi nzuri ya kuimarisha ulinzi katika Gitili, misitu na maeneo yote ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi. Kwenye upande wa kanda yetu ya magharibi, kwenye mikoa yetu minne, ziko takwimu zinaonyesha ni takribani miti milioni 2 imekwisha kupandwa na programu zinaendelea. Kwa hiyo ni wazi kwamba jitihada zote hizi zinalenga kuhakikisha kwamba misitu inaenea, inakuwepo na nchi iweze kufaidika katika uchumi endelevu. Nikirejeshea takwimu zetu kwenye upande wa kanda magharibi, ziko pia Gitili na hifadhi mbalimbali zaidi ya 33 ambazo zinakaba kama hekari milioni 5.7 ambazo ziko katika hifadhi. Kwa hiyo hii ni maeneo ya kimfano na ya kimkakati ambayo taasisi yetu ya uhifadhi imeendelea kusimamia. Pekee nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwamba Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unahitaji kujitangaza, na hiki ambacho waandishi wa habari wanafanya ni sehemu ya uhamasishaji kwa taifa zima. Uadhimishaji wa siku ya misitu duniani unaadhimishwa kila mwaka tarehe 21. TFS katika moja ya kazi zake ni kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii kwa waandishi wa habari, tuna imani kabisa habari hizi zitaenda mbali zaidi. Kila mwananchi wa kawaida anayeangalia vyombo vya habari, anayesoma magazeti, anaingia kwenye mitandao ya kijamii atakutana na hizi habari. Kwa hiyo ni uhamasishaji mzuri sana ambao taifa letu linasisitiza juu ya upandaji miti. Tanzania inapoteza hekta 169 kwa mwaka. Serikali inafanya juhudi mbalimbali kuweza kupunguza hicho kiwango. Kwa hiyo waandishi wa habari ni sehemu ya kioo cha jamii. Tunachoamini ni kwamba jitihada zinazofanyika na serikali ni kupunguza hicho kiwango cha misitu kinachopotea. Kwa hiyo kwa jukwaa hili ninachoamini waandishi wa habari watasaidia, wananchi watapata taarifa, kwa hiyo uharibifu wa misitu utapungua. Kwanza TFS moja ya kazi zake imejikita kwenye kutoa elimu. Tunashirikisha wadau kuhifadhi misitu.
Tuna usimamizi wa sheria kwa maana ya kufanya doria kwenye misitu, kwenye maeneo ya matumizi ya bidhaa zetu, pamoja na kurudisha sehemu ya kile tunachopata kwa jamii. Jamii zinazohifadhi misitu tunachangia sekta ya elimu kwa upande wa madawati. Ndio tunajengea uelewa wa wananchi kuhusu ufugaji nyuki. Kwa hiyo kuna miradi ambayo inafanyika ya hewa ukaa, kuna miradi ya nishati safi ambayo serikali imeweka mkono wake pale. Kwa hiyo kwa miradi hiyo tunachoamini tunahifadhi misitu. Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.